Mapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Hello Styling, dada mrembo unaipenda kupendeza. Karibu tuangalie mishono mizuri, design classics zote pendwa zinazokwenda na wakati. Tutapata hapa It is Hello Style. Tafadhali kusubscribe na mpango mzima. Subscribe na bonyeza kengele itakayotokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya na nzuri kabisa za mishono yote classic. Inakuwa imetrend kila siku. Ni hapa It is Hello Style. Back to back video, mishono mpya, style mpya kila siku. Design mbalimbali za kaftan, bubu, sketch na blouse, magauni, bwanga, solo na kadhalika. Na tunote enjoy, usahau to subscribe. Pia like video hii kwa video mingi zaidi. Na katika mitandao mingine ya kijamii, mpenzi mtazamaji, usikose kutufuatilia kwa TikTok, tutapata kama at Yahoo, it is Hello 4. Pia Facebook group, utapata katika group letu la mishono mpya ya vitambaa. Na group light is Hello Style. Karibu sana, asante kwa kuwa nami. Kutana tena hapo baadaye katika video nyingine. Enjoy.